Kwa hivyo, my prayer and my wish. Hata kama wewe unaona umezeeka, kumbuka uko na watoto. Na uko na wajukuu wako. Na haswa sisi wazee, tunajua tukienda huko kwa town, tunauza kitu, mama anakuja kukuta kuambia hii shamba imeenda. Usiuze mashamba without full consultation. And even the chief, lazima tujue katika sheria za Kenya, iko kitu naitwa spousal consent. Kwamba lazima mama akubali shamba iuzwe. Ili tusiwe na ile shida ambayo imekuwepo hapo awali. Mimi ninatumaini kwamba hii ndio mradi ya mwisho ya nchi yetu ya Kenya kuwa tuna deal na IDPs. We do not want ever to deal with the issue of IDPs. As a result of elections, we never want to hear that. Na mimi ningeomba hii iwe pia ni ombi kwa kila Mkenya wote. Kwamba Wakenya maskini, Wakenya wasio na njia ndio walifurushwa. Lakini matajiri wa kule Runda, kule Karen na hizo masehemu zingine zote kubwa kubwa Westlands hakuna hata moja alikuzwa. Lakini katika vitongoji duni zetu zote hapo ndio watu walipata shida. Kwa hivyo tunasema pia wale ambao wanatafuta uongozi wasitumie nafasi zao kupiganisha Wakenya. Watafute kura zao, waombe kura zao, lakini wasihatarishe maisha ya Mkenya yoyote kwa matamshi yao, kwa mambo yao ambao wanasema ambayo inaweza ikaleta thulma baina ya jamii ama baina ya hata kidini na mambo kama hayo. Hii ni mambo ambayo hatungetaka kufanya. Nyinyi mnajua kuanzia 2007 to date nilikuwa nikihesabu naona inakuja kama miaka ngapi? 15 years. So, if you're talking of about 15 years to solve one matter, tukaanza ingine sasa itakuwa itamalize kama watakani. So, yangu tu ni kuomba viongozi wetu wote, me included, that the issue of peace and the guarantee to live in any part of the country is not negotiable. It is not a gift from politicians or people in leadership, but a right guaranteed by the constitution to every citizen of this country. And I'll be in the forefront to make sure that that happens. Mambo ya mabarabara, hospitali, niseme tu kwamba wakati rais alikuwa na siku ya mashujaa, tulisema kwamba kila county tutatengeneza level 3 hospital in all the 47 counties. Na hapa katika Nakuru, ile sub county ambaye nime nominate kutengeneza hiyo hospitali ni hapa Rongai. So out of all the other sub-counties ya huko Naivasha na kila mahali, tutaleta hiyo hospitali. Na nimeambiwa in another 1-2 months, tutakuwa tukianza ujenzi wa hiyo hospitali hapa Rongai. Na pia niwajulishe rasmi kwamba mnajua hapa Nakuru tunakuja kuwa city hivi karibuni. Tunangojea tu rais kuleta hiyo chato. Na sasa Nakuru ikiwa city, yale maeneo ambaye inakaribia city, itakuwa ni kama hapa na upande wa Joho. Na hivyo basi, hata kibiashara na uchumi, hii area ya Salgai itaenda juu zaidi. Kwa hivyo tafadhali, tunapofanya mipango yetu, tunapoangalia, tujue in another 5 years, this region will be another part of Nakuru. Na katika pia miaka ijayo, tutapanua mipaka ya Nakuru City to include areas up to Salgai area. So the future looks great.